Nasomea katika shule ya Shamanei Secondary School na min form 4. Iko upande wa Laikipia County. Nilipoenda shule mwendo wa saa 3 asubuhi, nilienda kujiandaa kwa mtihani wangu wa kitaifa ambalo ningeufanya last week. Na mwalimu mkuu principal alikuja darasa na akatusupervise vile tumekaa. Alafu hapo ndipo alipouliza wanafunzi kama wamesikia hiyo habari. Hapo ndo principal aliwaambia ati nilikuwa nimewapeleka mahakamani lakini hatukufaulu. Alianza kusema ara nikimpeleka popote haiwezi badilisha kitu chochote. Alafu sasa ndo akaniambia nitoke kwa hiyo darasa kwa sababu mimi si mmoja wao. Akamwambia sina timetable exams. Akaniambia niende nitafute penye nitapata. Nikaenda nikaomba na nikapata, alafu ndo nikakuja nyumbani. Sasa siko na hiyo uhakika akuwa nitafanya mtihani wangu wa kitaifa. Sisi tunataka haki itendeke. Serikali iingilie hii maneno. Ndio huyu mtoto, mwalimu inaonekana sasa kama leo amemkataza afanye rehearsal. Jumatatu, si anaweza mkoja hapo kwa geti ampatie maneno mengi ile mabaya ndio huyu mtoto asifanye tu mtihani yake vizuri. Mimi naomba serikali iingilie na iingilie kati. Ha, inisaidie huyu mtoto wangu tu afanye mtihani. Afanye mtihani tu juu. Sasa nitampeleka wapi? Hii ndio ile shule tumejenga na mikono yetu. Serikali kuja msaidie saa hii.